شريك يا رب وين ما تبيسك معايا معايا زمان هيني سوبا باي تومي يوبيا تومي مسوبي مبو نسيكو باي mtoto wetu Yesu alikuwa akitamani, alikosa usingizi, akilala macho ya siku ya leo. Na leo tunashuhudia siku yake nzuri tu ya kupata ushindi. Thank you.
sipeni nafasi kuhuru wapite Matiri nafasi mbibi ya rusi Aingia kicheza Matiri nafasi mbibi ya rusi Matiri na mbibi ya rusi kabisa Upeane kia ya rusi kwa yake Thank you.